Wakristo wote wamechanganishwa na anasa za dunia.
Hamjambo wote. Hamjambo tena. Wenzangu wapendwa, tukiisha kumbuka wana wa Mungu ambao ni Profesa George Saitoti na naibu wake Bwana Uruo Chode walioanza safari yao mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka wa 2012. Aliyetokea ni mofu shetani na changa la moto kwa ndege. Walipiga kamsa wakawa hoi bintiki. Walilia wakatekateka wakatekateka bila jawabu, ila tu kulilia Mungu waombaga kifo, kuonyesha kwamba maisha yetu ni ukungu lichomo sabo. Usama, kukubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Utakapokufa ufe katika Bwana na itakuwa tumaini lako la milele na milele. Awali mami towe zeye ina ni waboro mansu warakana mange ni waboro pia mara wabati mwoyo zeseya si changa kikere kia yako meka meka mwiso marongo pakero kiongeyo kamansu wakwe unya zeseye mine wakone na mamamo nijo wanyeta ya kara wonchula omonyo yesu kamansu wakwe unya zeseye mine Bakulira ba mambo inke wanyesa yankara mwanchura Omwanyole Yesu Babagi mami tobe seye ina Nigoboro kansu warekana mambe nigoboro pia Mara wabati mwoyo Yese yesi chaka kikere kia Meko meka meka wika marongo bakero kiongeyo Abanso bakwe umya seseye mime Bakulira ba mambo Tony and Pimmy, you don't want
kakuna siku yaja utasimamishwa. Na iyo barua yako tafichuliwa wazi mbele ya hukumu, usuni kilio, aibu wewe mchungaji. Jambo, yeah.
wapendwa, tazama jinsi Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba wanyama mbalimbali wa angani na wa bahari, kama ndege, mbuzi, kondoo hata na mbwa. Hebu sikia vile hawa wanyama wanamsifu Mungu. Je, kama wewe Mkristo utamsifu nani? Ajabu, wanadamu kakuliko, mwrego viumbe vyote.
kasi Omo wano wese wako wosefo Aba kweshe wansi na babo kiwepi Makore mare wansi ba umase Makore mare wansi na moroto Makore mare wansi ba umate Makore mare wansi na moroto
wapendwa, tazama jinsi Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba wanyama mbalimbali wa angani na wa baharini, kama ndege, mbuzi, kondoo hata na mbwa. Hebu sikia vile hawa wanyama wanamsifu Mungu. Je, kama wewe Mkristo utamsifu nani?
kutenda mema kwa watu wote. Siku ya mwisho itakapofika, muone Yesu. Thank you.
jambo moja mimi lanisumbua sana moyoni mwangu maisha ni mwanadamu msuli mnyenyekevu yeye kinena maneno ya Yesu tamona unimarafika kwa muda mwingine usiku anali mchana umefawi akumbe ngosi ya mwana kondo kakuna siku ya ja utasimamishwa na iyo barua yako tafichuliwa wazi mbele ya hukumu usuni kilio aibu wewe mchungaji jambo
Wenzangu wapendwa, tukisha kumbuka wana wa Mungu ambao ni Profesa Chochi Saitoti na naibu wake Bwana Uruo Chode walioanza safari yao mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka wa 2012. Aliyetokea ni mwovu shetani na changa la moto kwa ndege. Walipiga kamsa wakawa hoi bintiki, walilia wakatekateka, wakatekateka bila jawabu. Ila tu kulilia Mungu waombaga kifo, kuonyesha kwamba maisha yetu ni ukungu lichomo sabo. Usama, ukubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Utakapokufa ufe katika Bwana na itakuwa tumaini lako la milele na milele. Awali mami toba zeye ina ni waboro mansu warakana mambe ni waboro pia mara wabati mwoyo sese ya sichanga. Yes, sir.
kazi Omo wano wese wako wasefo Aba kweze wansi na babo kiwepi Akore mare wansi ba umase Akore mare wansi na moroto Akore mare wansi ba umate Akore mare wansi na moroto
Kristo walio wako wamekufa moyo, vijana